Sisi wazee, unakuja hapa kupata pesa lakini unapata marisiti. Hakuna pesa. Unasaidia na mnakani. Sisi, kutoka sipui, utafanya na mnakani. Kwa machina naitwa James Sibweje. Na mimi natoka Luandeti. Nimekaa huko, nilikuwa nakula yanga hapa kila wakati. Lakini sasa tumekuja, saa hii mimi nimekuja safari ya tatu. Hakuna kitu. Na mnajua sisi wasa hakuna pesa. Transport ya kutoka nyumbani kukuja hapa tena turudi. Tena wanasema kesho tukuje tena turudi. Wanasema kesho hata atukuli. Hata tunaona shida. Kwa hini leo tunaona mashapu. Wasa wanagojo hata kwa manguwa, kwa baloni. Wengine wanaenda choo kwa maloni. Wengine wanakufa tu kwa malaini. Musameka anakojo hata hana mbele, hana nyuma. Na tumepata marisiti. Sasa tunashangaa. Tusaidia hapa maiyo maneno. Wakilisha mama wa miaka 98. Tangu tuanze kuingia hapa, jana tukapewa marisiti mapema sana. Tumewithdraw pesa. Lakini from yesterday up to now, pesa zenyewe hazijapatikana. Fadhali tusaidie wazee na wamama wakongwe hawa, mwenye atapoteza risiti atapataje pesa? Wapanga huyu, mbona aliwithdraw pesa zetu ili hali yeye hana pesa za kupatia? Jameni, tusaidieni.